Viongozi wa Kiafrika wamehimizwa wajiepushe kuitisha ufadhili wa mipango ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga ili kuzuia kuzidisha kiwango cha mikopo ambacho tayari ni cha juu zaidi kwa nchi nyingi. Dr. Joanes Atela, ambaye ni mtaalam wa masuala ya mabadiliko ya hali ya anga katika chuo kikuu cha Nairobi, amesema kuwa sehemu ya fedha kutoka kwa kampuni za kimataifa zinanuiwa kuhakikisha kwamba nchi zinazostawi hazi ibui wasiwasi kuhusu baadhi ya maovu yanayozidisha mabadiliko ya hali ya anga. Wataalam kadhaa wa Kiafrika kuhusu mabadiliko ya hali ya anga chini ya mpango wa utafiti na athari za mabadiliko hayo watawasilisha rufaa wakati wa makala ya 26 ya mkutano wa nchi wanachama wa kongamano kuhusu hali ya anga litakaloandaliwa huko Glasgow, Uingereza. Rufaa hiyo inanuiwa kushinikiza kuondolewa kwa masharti makali yanayofanya vigumu kwa nchi zinazostawi zinazoathirika kutokana na mabadiliko ya hali ya anga kupata fedha zinazohitajika katika utekelezaji wa mipango ya kukabiliana na mabadiliko hayo. Mkuu wa mpango huo wa utafiti, Dr. Joanes Atela, alitoa wito wa haki katika upatikanaji wa ufadhili kwa nchi zinazostawi, akisema kuwa itakuwa changamoto maradufu iwapo ufadhili huo utatolewa kama mikopo. We also want that these global initiatives that are supporting adaptation and mobilizing finances are able to listen to the voice of Africans, are able to really integrate the circumstances and the needs of Africa, because a lot of it are driven by different interests, the private sector, the international politics and stuff like this. But in all this, the voice of the African communities, the African society, get lost.